Chambo yenu wanduku wapenzi na karibuni kufata taarifa ya habari ya Swahili kumandiko. Kushapishwa Jumapili hii usiku wa matokeo ya muda ya uchaguzi wa wabunge wa kitaifa wa Seni. Jumla ya vyama 44 na vikundi vya kisiasa vya Ingo vilifikia kikomo cha kura 17.9 milioni zilizozikwa. Mufate. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwa takriban saa 6, tume huru ya kitaifa ya uchaguzi hatimaye imeweka adharani matokeo ya muda ya uchaguzi wa wabunge wa kitaifa. Kwa Denika Dima, rais wa Seni, taasisi yake haikuweza kushapishwa matokeo ya muda bila kutoa mwanga kuhusu visa vinavyowezekana vya udanganyifu. Pia alisema katika hali ya kasoro zinazoonekana na kuibuliwa, Seni iliazimika kulinda na kurejea sauti ya mapinga kura wa Kongo. Baadhi ya viongozi wa kisiasa walipata kura nyingi kuliko wengine kote nchini. Hawa ni pamoja na seneta Carol Ajito na seneta Matata Ponyo ambao walipata zaidi ya nusu na kura ziliopingia katika maeneo bunge yayo. Wanashinda kiti moja kwa moja hata kama chama au shirika lao alijafikia kikomo cha uchaguzi cha alisimia moja. Matokeo haya ya zaidi ya naibu 170 waliochaguliwa kitaifa yamesalia kuwa na muda ya hadi sasa. Watatitibishwa Machi 12 na mahakama ya kikatiba baada ya kuchuguliwa mizozo ya uchaguzi kulingana na kalenda ya Seni. Na mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa MONUSCO nchini DRC Bintou Keita na waziri wa mambo ya nje wa Congo Christophe Lutundula Apala kwa pamoja waliandaa mkutano wa mwandishi wa habari Jumamosi Januari 13, 2024 kuhusu mchakato wa kujitenga na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuleta utulivu katika DRC. Fateni Otis Nyombo. Sambamba na waziri wa mambo, mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bintou Keita aliwaambia waandishi wa habari kwamba kuondolewa kabisa kwa vikosi vya Umoja wa Mataifa hakumaanishi kuondolewa kwa Umoja wa Mataifa. Alisema ikilinganishwa na mpango wa kuondolewa kwa MONUSCO, hatuwezi kuuchukulia kama uondoaji kamili wa Umoja wa Mataifa kutoka DRC. Umoja wa Mataifa utasalia Kongo kabla wakati na baada, alitangaza. Mkuu huyu wa MONUSCO ameongeza kuwa kuna awamu tatu za kuheshimiwa katika operesheni za kuviondoa vikosi vya Umoja wa Mataifa. Santesi ya kwanza ambayo tayari imeanza katika Kivu Kusini, baada ya hapo itakuja awamu ya Kivu Kaskazini na kisha awamu ya Ituri. Kila baada ya miezi mitatu tutata tathmini mchakato huyu pamoja na serikali, alisema. Ilikuwa kufuatia azimio la Oktoba 16, 2023 la rais wa baraza la usalama kwamba mpango huyu wa kutoshiriki uliandaliwa na timu za kiufundi kutoka kwa serikali na MONUSCO. Baadhi ya watu wamefariki na maelfu wameteriwa na janga la kipindukindu nchini Zambia. Licha ya mtangazo ya mamlaka mwishoni wa Disemba mwaka jana juu ya ubarishaji ya kampeni ya afya, vyombo vya habari vya ndani vinaripoti vifo 301 na karibuni kesi 9000 zinazoendelea nchini kote. Na tangu mwishoni mwa jumla iliyopita, kampeni ya ugawaji vya Nandungura viliowekwa bila uhakika ilizinduliwa na naibu waziri wa afya, ikiwa ni sehemu ya mapambo dhidi ya malaria katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mufati. Ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria, kampeni ya ugawaji bure vya vyandarua vilivyowekwa dawa mjini Kinshasa ilizinduliwa na naibu waziri wa afya Daktari Serge Emmanuel Olen, aliyoitoa mwishoni wa wiki iliyopita kwa taasisi ya afya ya elimu ya afya na sayansi. Kwa kushirikiana na Sanru na washirika wa kiufundi na kifedha, kampeni hii itafanyika kuanzia
Januari 13 hadi 20, 2024, mawakala watakaotekeleza ugawaji watapita nyumba hadi nyumba ili kuipatia kila kaya chombo ikimuhimu na chenye ufanisi mkubwa katika mapambano dhidi ya malaria. Naibu waziri wa afya alisema kuwa katika hafla hii, serikali ya Kongo inakusudia kuanzisha chanjo kwa watoto wachanga na watoto mwaka huu. Tuishie na kushapishwa kwa matokeo ya muda ya uchaguzi kwa wabunge wa Desemba 20 siku ya Jumamosi Januari 13 na seni. Katika ya wagombea 447 waliochaguliwa 412 ni wanaume na wanawake wengine 65. Tunaona uwakilishi mdogo wa wanawake wenye asilimia 14 mwaka wa 2018 ambapo kulikuwa na 23%. Hii ni rikudi nyumba kwa usawa. Wandugu wapenzi, tunafika kumwisho wa habari zetu. Aksanti kwa kutufata na endelea kukutufata na YouTube.